Tunatambua kwamba swala mojawapo ambalo bado linahitaji kutupiwa jicho la karibu ndani ya mkoa huu ni swala la maji. Na hii ni kwa sababu mkoa huu una upungufu wa vyanzo vya uhakika vya maji, hasa wilayani hapa Muleba. Hali hii inasababisha utegemezi wa mito na visima ambavyo havina uhakika, hususan majira ya kiangazi na ukame. Ninafurahi kuwapa taarifa kwamba tumefanya usanifu wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Maziwa haya Mungu alituambia tuyatumie. Kwa miaka kadhaa Tanzania bado hatujayatumia maziwa haya vyema. Hivyo basi, miaka 5 iliyopita tumeanza kutumia maziwa haya kwa maji na maji ya kutumia majumbani, kuhakikisha kila Mtanzania aliye karibu na ziwa lolote lile, Victoria, Tanganyika na kule Ziwa Nyasa, wanafaidika kupata huduma ya maji safi na salama kutoka kwenye maziwa hayo. Kwa na Wanamuleba nanyi tayari tumekamilisha upembuzi yakinifu kuyatoa maji kutoka Ziwa Victoria na kufanya maji haya safi na salama yatumike na Wanamuleba na tuwe na chanzo cha uhakika cha upatikanaji wa maji. Tutaendelea na sera yetu ya kutoa ruzuku ya pembejeo ili uzalishaji uwe mkubwa kabisa. Lakini vile vile katika kipindi hiki tulileta shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la mazao ya uvuvi katika eneo la mwalo wa Kyamkwikwi uliopo kata ya Izigo. Tunapoenda mbele, mkitupa ridhaa yenu katika mkakati wetu wa kuanzisha na kuendeleza kongani za viwanda, tutaliangalia pia swala la usindikaji wa mazao ya uvuvi ili wavuvi wetu wapate manufaa zaidi. Vile vile tutaangalia uwezekano wa kuongeza boti za kisasa za uvuvi kwa mikopo ili tuweze kuvua zaidi. Katika kipindi hiki tulifanikiwa pia kumaliza mgogoro kama mgombea mmoja walivyosema, mgogoro kati ya wakulima na wafugaji katika vitalu vya ranchi ya Mwisa 2 na Kagoma ambapo ulidumu kwa miaka 17. Aidha, kwa wafugaji, pamoja na kutoa ruzuku ya huduma ya chanjo za mifugo, tunaenda kuboresha kitalu kimoja kikubwa cha halmashauri, ni ile programu ya BBT kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe kwa vijana wetu.